Sababu kura tulishinda. Hakuna venye kura milioni sita inaweza kuji pande milioni saba. Sisi tulikuwa tunatarajia kotu wamalise kasi yake kama kawaida, tutangazwe kama wazini. Hapo hatukuwa na maneno, tulikujua sisi ni washindi kwa sababu we are very smart every day, anytime, any night, any light. Sisi kama mamaskini, sisi ndo tulivote the fifth president, Dr. William Ruto. Tulijua ya kwamba kura yetu hatukupoteza. Hatukupoteza kura yetu. Na ndio sababu hiyo kura yetu imekuwa confirm kwa IBC, hiyo kura yetu imekuwa confirm kwa court, na hiyo kura yetu bado tuna confirm. Jambo la mwisho ambayo ningependa kusema, katika kiwanja kuna mtu ambaye atashinda na kuna mtu ambaye atashindwa. Sisi kama wana UDA hatuna ubaguzi. Na tutagawa ati wewe hutupigia kura, wewe ututupigia. Tunawaomba nyinyi wote mkuje tufanye kazi pamoja, tujenge Kenya, Kenya iendelee mbele.